from Kigoma, Kigoma to Dar es Salaam, to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Makongo Dew, Makongo Dew to Millennium Tower. Give it up for my men. Albas. Ndaro! Let's go! Nitegemea mimi kunifutulisha. Leo jioni napita namuona kwa jirani anamenya viazi yani. Na yeye jioni apate chochote kitu. Hapo ndo nipo kata na tamaa. Msaada wangu unajua kuna jisaidia huko. Unajua jini alikuwa ni Saladini. Tusoma jini sasa hivi ya Bongo Movie. Jini alikuwa ni Saladini. Yaani jini anatisha kiasi kwamba ukiangalia movie yake usiku haulali. Ila majini sasa hivi yani huko usiku peke yako ndani. Unaangalia na unasikia, hebu rudisha nyuma limefanyaje? Yaani unataka uliangalia jini ucheke. Mimi kuna movie moja niliona ya Bongo hapa hapa. Yaani jini ilikuwa liko barabarani natembea. Ni jini lakini limevaa t-shirt imeandikwa Yesu nijibu. Nikasema jini limeokoka. Na muamini Yesu ndio mwokozi wa maisha yake. Ndugu yangu leo jini likatoka pale. Mimi nenda kuangalia movie leo jini likatoka likapita sehemu moja kuna genge. Bahati mbaya likapamia likamwaga nyanya za watu. Sasa yule mama kali saba kibao. Nipo kuja kuamini leo jini limechanganyikiwa. Likaanza kuongea maneno ya ajabu. Yule mama alikuwa yani ni mama ni mwanamke lakini namwambia kama ni mwanaume sogea. Sasa watu wakaanza kuingilia kati pale wanalisaidia. Ikabidi walipe maji kwanza litulize pressure. Wanalipa maji linalinda brand. Kitoa lebo hiyo. Kuna namna ya kujua kama mtu unayeongea naye ameshachukia to the maximum. Yaani ameshachukia mpaka hatua ya mwisho. Ukiona unaongea na mtu ashapanic akakutukana. Sasa leo hata kama kutukana akakuacha wewe. Akawaacha wazazi. Akaenda mpaka kwa wazee kule. Ujue tayari ushachukiwa. Namwambia kwa usalabu tu bana. Ile deni lako kwa sasa hivi sina. Naomba uwe mzalendo na umeme mzalendo ndio bibi yako. Ameamua aende kwenye kiini kule. Chanzo cha wewe kupatikana. Ilipo patikana hiyo tabia mbaya. Sandra.
Sawa. Yani ndo mani njacho walimu kwa sababu gani? Hii ndo kazi pekee ambayo mteja anamlipa mfanya biashara. Tangu lini wanafunzi wangenitunza? Yani wanafunzi unawasovia maswali unayapata na wakutunzi. Mbea mimi nakubali sana, napenda sana. Unikaribishe siku moja Mbea ndugu yangu. Mbea nakubali sana. Mbea, yani watu ambao wanaamini sana kwenye matunda. Yani wanaamini kila ukila lazima ushushie tu ndani. Kila ugali ushushia parachichi. Ukinywa maji ushushia parachichi. Asa mimi nikaenda Mbea nikasema na wa disappoint. Naanza na parachichi nione nitashushia nini. Nifika pale nimekula parachichi sana subicha kushushia. Si nikaitwa juice ya parachichi. Maisha akiwa magumu kuna namna unakuwa, yani kila kitu hata kama ni kibaya wewe una support tu. Hivi ushakutana na situation ile kodi imekuishia nyumbani. Ni usiku fadha usa imekuja kutimua. Alafu kipindi uko nje unashangashangaa unaenda wapi? Ghafla inapita defender na kamata watu. Kuna ushirikiano na utoa mpaka polisi wanaanza kuwa na wasiwasi yani. Wewe mnazuzua nje? Twende kituo naambia twendeni. Unaingia kwenye defender pale kwa ajili ya kuanza safari. Lakini polisi wanaanza kusema, "Mbona kama ujamaa anajiamini sana? Sio anakujilipua kule." Asa kuna namna wanaanza kukwepa sasa. Ah bana, tukiangalia defender tunaona kama watu siti zimeshajaa. Kuna watu inabidi wapungue. Ah mimi nitasimama bwana. I say ili joto mnaenda kule tuwe koi. Ongeza AC bana. Ah. Joto utakuja. Ah mambo kununua nguo online ya. Niliagiza suti used. Ngoja nibadilike kwanza.